Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 255 hii. Mtazamaji, tuanze na baadhi ya taarifa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari siku ya leo. Ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM kwa muda, namzungumzia yule ambaye ni seneta wa Siaya, Mheshimiwa Oburu Odinga, amefanya mkutano na viongozi wa chama cha ODM hasa kutoka eneo la Nyanza, ambapo mkutano huo unalenga kuweza kurejesha hali ya utulivu, ambapo baada tu ya Raila Amolo Odinga kuweza kuiaga dunia kumekuwa na msukosuko kwenye muungano ama kwenye chama cha ODM, huku viongozi kadha wa kadha wakiendelea kulaumiana kuhusiana na uongozi wa chama cha ODM. Na jambo la kushangaza na jambo la kushtua sana ni kwamba kiongozi kama Edwin Sifuna hajaweza kuhudhuria mkutano huo wa chama cha ODM. Haya yanajiri wakati ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Edwin Sifuna akatemwa nje kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuiaga dunia. Kumbuka Sifuna alikuwa ameshikiliwa kwa muda na Raila Odinga wakati ambapo amekuwa akifanya kazi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, lakini taarifa za ndani zimeanza kueleza sasa huenda Sifuna akaweza kutemwa nje, ambapo Oburu Odinga pia ambaye anashikilia kwa muda ama ni kaimu kiongozi wa ODM sasa huenda akapokezwa rasmi majukumu ya kuweza kuongoza chama hicho kabla ya kuweza kumpokeza yule ambaye ni Winnie Odinga kuweza kuongoza chama cha ODM. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa hali ya utulivu inaonekana kurejea tena kwenye chama cha ODM baada ya nipe nikupe kati ya viongozi wengi tu wa chama cha ODM kuhusiana na uongozi wa chama hicho. Kwingineko ni kwamba Edwin Sifuna siku ya leo ameweza kufanya mkutano na familia za wale ambao waliweza kupoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ama wakati wa vuta ni kuvuta ulioshuhudiwa wakati ambapo mwili wa Raila Amolo Odinga ulipokuwa umewasili hapa nchini Kenya, wakati ambapo hafla ya mazishi ilikuwa inaandaliwa hasa kule maeneo ya Nyayo na pia kwenye uwanja wa Kasarani. Na viangalia kwenye screen yako ni kwamba huyu ni Edwin Sifuna akiwa na familia za wale wapendwa ambao waliweza kupoteza marafiki zao ama wapendwa wao wakati wa vuta ni kuvute baina ya viongozi na pia wale ambao ni maafisa wa polisi na raia. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe. Say today my people from the party fraternity from all over Luo Nyanza came to say to give a word of support for my party leadership. You have given me this support, and I want to thank you immensely for what you have done to me. And I have also promised that I will not let them down. And we are there not to unite the Luo, but to unite Kenya. We want Kenya to be a united nation. And in this funeral, I must thank President Ruto. First of all, to give our brother a very, very befitting send-off. We have never, Jim said it during the burial, that in this region we have never witnessed a state burial of any leader since independence. This is the first time, and we don't take it for granted, and we must thank President Ruto for that. So we must say we are going to move together. We are going to move together as we move on and come with place. I don't want to repeat much more than that. Thank you very much.